rahisi. Mazingira yaliyojitokeza tangu mchezo wa kwanza na mchezo wa pili haukuwa mchezo rahisi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kupata matokeo nyumbani. Tunapongeza sana wenzetu ambao ni benchi la ufundi, wamefanya kazi kubwa na nzuri ambayo imetupa matokeo leo, kwa sababu jinsi ambavyo wamejiandaa na wameandaa timu ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa ushindi. Kama kiongozi, hatua inayofuata inahitaji pia maboresho ili kuongeza nguvu kikosi chenu. Mpango wenu kama uongozi wa Simba ni upi sasa kuhakikisha kwamba hatua ya makundi mnafanya vizuri kuelekea hatua ya robo finali na mbeleni zaidi? Timu inakwenda kwa kujengwa. Kila tunapoona mapungufu tutakuwa tunafanya marekebisho na tutasikiliza maoni na ushauri wa benchi la ufundi, na hilo ndio jambo ambalo tumejiandaa nalo. Lakini zaidi ya hapo niseme tu kwamba kazi kubwa tunayo huko mbele. Klabu ya Simba inakuwa katika mfumo wa kuheshimu, kuzingatia na kufuata taratibu zinazotakikana. Tuwashukuru, tuwapongeze ninyi wenzetu wa vyombo vya habari, lakini pia tunawapongeza zaidi washabiki wetu ambao wamejitokeza hii leo. Mwenyekiti, tumemuona leo Elia Mpanzu. Hebu waambie wana Simba, je, ni rasmi sasa ameshatua katika kikosi cha Simba au lipi linaendelea? Taarifa rasmi tutatoa, na wakati mwingine ni vigumu sana kujibia maswali mengine. Unaona mtu anazungumza alafu unauliza mdomo uko wapi? Hilo ni jambo gumu sana. Kuonekana kwake ni ishara gani mwenyekiti? Kuonekana kwake ni ishara kuwa yupo, na uwepo wake yeye mwenyewe amethibitisha, kwa sababu tangu tunapata goli la kwanza ambalo lilikuwa ni la kusawazisha mpaka goli la mwisho naye akawa anashangilia. Sasa ni jambo ambalo unatakiwa wewe mwenyewe utumie akili yako kujiuliza. Na akipiga kabisa jezi ya mnyama. Yaani hilo ni jambo ambalo unatakiwa upate majibu yako wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Mpanzu yuko Msimbazi sasa. Ameonekana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.